ukiona anamsumbua utaona anajificha nyuma ya mtu. Sasa hata atashindwa kumuona pia. Hata kumtoa huku nyuma ya mtu unatumia nguvu kubwa. Nyuma na goma, unajaribu kumtoa na goma kabisa. Dondoke ndani. Sogea huko unamuona. Ukisogea hivi unamuona. Hawa mbele wanapotoka au mfungulie mlango aingie kule kwa vizuri. Ingia kwa ndani. Ingia kwa ndani kule mlango wake kwa kule zitoka kule kwa kufungulia mlango.